Hi guys. Kai, nimefanya kazi nimechoka. This is the third vlog nafanya leo. Hata sijakula breakfast. It's almost saa nane, but it's okay. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Bridget Akinyo Okello. If you're passing here for the very first time, thank you for clicking on this particular video. If you are a returning subscriber, I'm so glad that you are in this journey of ours again. So today's video ni about my small bed sitter video. I've been hesitant to post or record my bed sitter, but today I just said why not. Nitaonyesha penye naishi, how I live, the things I have. So situende muone. Mtasikia some background noises, but please munisamehe. Kuna neighbor ameka movie na ameka sauti, so nowezi kazi ya mtu na amelipa rent. So this is my, ukiingia una hii curtain kwanza, ukiingia kwa mlango, then chini yako direct there's a doormat. Just spendi mchanga ikuje kwa carpet. So mtu akiingia prefer apunguze mguu zake kwa hiyo carpet, kwa hiyo doormat, mchanga ibaki hapo. So ukiingia kwa hao, on your right side kuna this TV stand, nimegiftiwa na my friend Joy Kiloti. Alimaliza shule na akaenda home, so akanigift hii. Jo, it's somehow scattered, but no, nimejaribu kupanga. This is a mosquito coil yenye ilibaki jana usiku. That's my money box. That's my friend Alsa glasses zake. There's that phone there. Ni ya kazini yangu nilibeba by mistake. I'm planning to pass it back. Then chini hapo there are some cards. Nisijui kuchezea. Then hapo chini there's hiyo box ya ring light. Then kuna hiyo kufa I bought from my friend second hand. Then hapa kando kuna essentials huwa natumia asubuhi, hiyo olive spray, kuna roll-on, kuna hiyo mafuta ya nazi, kuna amara, then there's that lanolin and luron huwa napaka kwa uso. Zote ni luron wetu, moja ni lanolin na ingine ni vanish day cream. Then kuna that small mirror hapo. On your far right, the last corner of my house, ukikuja hivi utapata my washroom. Ni choo na bafu at the same time. It was dirty hata nimeosha sahi, and I'll just put a sneak peek of how this choo was since nimekuwa away for 2 months. Na maji ni ya chumvi na inashinda ikilik. If you are keen utasikia drops za maji. Then hapa juu hii ni leso kwa natumia kuoga, na this ni ukipanguza, ukinawa mkono hapa kando kuna sink. You use this to wipe your face or your hand. This that's my shower head. Unaona vile imetan juu maji ya chumvi. Then hiyo ni kinyorini yangu. Sponge ya kuoga. Then hapo juu kuna hizo sabuni. Sabuni tena. Then there's this insect killer na ni spray. Ati air conditioner. Spray. Scent spray. Then ukisonga kando kama tunapiga kona, you just first meet my sink. Hapa kuna brush na brush za mabishte zangu. Mine is this black one. Because in here my friends. Then there's my shoe rack. Sijui mbona hiyo bag huwa naiweka hapo. Then there's my shoe rack. I also bought it at second hand from a friend. You can see. Though kuna vitu zingine zenye sivai hapa sahi. Ni outgrow zingine sizitaki. I'm planning to gift, if you know anyone, it says 4041 in Mombasa, you can nzaniambia. Chini ya sink naikanga buckets, as in this place ni kadogo, but may fix ikatosha kila kitu nilikuwa nataka. Then hapo chini there is my slippers na doormat ya kutoka bafu. Yeah, so that's the right side of my house. Yeah. Then this pink and white and blue thing ni a vase. I'm planning to weka maua nipande hapo, itakuwa so beautiful. Na hapa juu ya nini huwa naweka my school bag. As you continue, unaingia kitchen sasa. This is my kitchen. Ukiingia hapa hivi unapata this broom ya kufagia fagia. There's those dustbins hapo za kuweka uchafu. Then kuna hiyo kibuyu ya emergency in case maji ipotee, you can just go and buy maji na hiyo kitu. Na hiyo kibuyu. Hapo kando kuna dust pan. Ukipanda juu nimeka hiyo pan ya kupika pancakes, chapati. I bought it from Binat Man. It was an offer, ilikuwa cheap.
It was it 250 or 350, which is a very nice price for that pan. It's non-stick. Yeah, non-stick. Then ukisonga hivi, this my kitchen window. Then tunaenda hivi, tukiingia ndani, tunaingia. The first thing you'll see is my sink. Hapo kuna my dishwasher, hapo juu hiyo ni kitambaa kushika sufuria moto. Then there's a sink hapo chando, hapo kando kuna soap dish ya kuweka hizo sponge za kuosha vyombo. Then kuna maji yangu ya kunywa in this big 10 liter bottle, lakini imeisha. I need to go and refill. Only 15 bob but 10 liters and it's very fresh. Then ya bottle iko hapo ni my water bottle, huwa naenda shule na pia ni ya kunywa maji kama niko kwa nyumba na niko na watch kitu kwa bed, sikiamka, just fill it with the water and then nakaa nayo. Then hapo kando kuna hiyo jug, of course ya kumwaga maji. Ukipanda juu kuna my spices. Kukanda kuna mafuta. Jerrycan, this is a 5 liter jerrycan. I just reduce kidogo kwa hiyo ndogo natumia, kisha then I fill it up. Then hapo juu there is my salt in this Nescafe glass. Then hapo these are glasses from Binatman, of course. To 70 shillings for 6 glasses. These are alumina glasses. I took them from home. Juu ya hiyo cupboard shelf kuna my pasi. Then this hiyo ndo ya ndo iko na green grams. Then there's a bar of soap. Then kuna hiyo tin huwa naweka cards zenye tumia sijui mbona, but huwa naweka tu hapo cards. Then hapo kando this white thing ni dudu dust ya kuwa insects nini na chungu chungu kwa ujumla. So hii dudu dust huwa naitumia sana sana hapa. Hii ni area ya peanut na njugu. Then hii ni area ya sukari. So ukidust dust kidogo hazitapanda, zikoribie food. Yeah. Then directly chini ya sink kuna mavyombo zangu and just one Uhuru bag, Abuja bag ya kuweka ya kubeba vitu nyingi. Then huku chini kuna lid za sufuria, kuna basin zile za kutumia and an extra bag of rice. Ukuja hii side there is my gas. I was frying some sardines. Nishamaliza. Then hiyo gas nimeka juu ya mtungi ndio ipo raise. Hiyo mtungi iko na rain water, maji ya mvua. Hii nyingine iko na salt water emergency. So, isonga kando kidogo. Hii ni tumekuwa nikifry sardines omena. Then chini ya omena kuna hiyo ndoo ya rice, 10 liter imejaa rice. Then chini kuna 10 liter imejaa unga. And I have another 5 kg of rice. So I'm sorted. Rice niko sorted. Ukisonga, there's this kitambaa. I bought it at 50 bob. Yenye maybe nikinawa mkono kwa sink, I come wash my hands. Nakuja na dryisha mkono na hii. Then hii ni ya kudryisha sink. From this point you can see my bed, my ring light and the 2 curtains. These are Abuja bags, zine kanguo. Hii hapa, chini meja sana sana my school documents, my papers, na vitu nyingi nyingi, jundo ni nguo, then the 2 zimeja nguo, of which I'm planning to give some out. Juzine zinitoshi ni mwangeza kilo na zingine. Sizitake, so I'll just give it to somebody who needs it. Then there's this bed, it's a second hand bed from my friend also. Which it's a, it is nice, I love it so much. Then hapo kuna curtains. There's na match na ya mlango, of which I love these curtains so much. On the bed kuna pillows. Hizo pillow 3 za blue niligiftiwa na a neighbor alihama akanipatia hizo pillows. Nilikuwa na furaha sana juu I was planning to go buy pillows, alinisaidia sana. That one nilikuwa nayo peke yake. Tukiangalia hapa video ya bed, there's these drawings nilizitoa Pinterest na nikaenda kazi print, of which na plan kutafuta frame ya black na iko na glass. You can understand where itakuwa supu. Then hapa kuna my ring light. Hiyo kwa inakatua hapo hivyo juu. Nikifunganisha tena kuifunga nitakurecord video juu. I'm also a TikToker, atakini Bridget One. So nikijisikia na kurecord video ama nikiwa na watch TikTok, then ni kitu naweza fanya, I just connect haraka haraka na nafanya before sai kitoke. Yeah, so this is it. You can see my school bag. So natoka
nachukua hapo naingia kwa bafu, nikitoka natoa na tumia leso kwa hapo, najidraisha hapo, just apply mafuta and come dress then go out. If you have watched up to this point, thank you so much for watching and being part of this amazing video. Without anything to add, goodbye and thank you so much for watching. Bye, until next time.